Officers wetu waliumia. Na so far kuna officer moja tumempoteza. Officer moja huyu aliumia zaini mbili ambaye alipata fracture ya skull. Na yuko hospitali. Na hayuko hatarini yoyote, anaonekana afya yake inaendea vizuri. Na huyo mwingine naye alipata fracture ya mkono. Na yeye pia yuko sawa. Tunajua huu ni wakati wa watoto wanamaliza mtihani. Na hao watoto hawawezi kuwa ati wakae kule kwa shule kwa sababu kuna curfew. Ukifika wakati mtoto amemaliza mtihani, then ana haki ya kupewa nafasi pia aelekee nyumbani kwa wazazi. Kama atakuwa hana stakabadhi yoyote ya kuonyesha kwamba yeye ni mtoto, pia tuna njia za kufanya nini? Za kuverify kujua kama ni mtoto wa shule. So hatuna shida na hiyo. And so far hakuna mtoto tumedetain. Watoto wote wale wanakuja kwetu pale kwa round block, tumepitisha wameenda nyumbani kwao.